खेत होगी चल तो आप मन चाहिए। Barabara yote kwanza mako juu sana. Shida shida tu. Kaibisa. Tunaendelea barabara hapa. Eh. Hata mimi kwa mtalo hapa. Kwa nini? Maliza. Tafuta mbao unarusha tukiwa mdogo. Kaevu wachukue. Hivyo. Matamu kema aende. Aende. Wewe uchukue ukiende kwa mama bibika. Okay alipo mwingine. Jamani mume. Tiendao huko miskini. Deka be, deka be. Ngoona yeye, ngoona yeye akimpaka. Al probar, pero no hay más.